The man Fongo kweli kweli. Ini chutama yapa ni Jimmy Law. Akona King of the City nyota mfalme. Amba ngapi kama tano kwenye 20 kali za fiesta. Bado nne, bado tatu, bado two, afu bado moja. You better be there kweli kweli. Zaidi kabisa bado niko na Team Cyril in the building. Tuko na 10 minutes kweli kweli kumaliza yeah. Shughuli. We got a brand new record ku launch kwenye kipindi leo. Inaitwa Mama kweli, of course tukuja kuiongelea baadaye baadaye. Lakini saizi ya nataka uniambie kama una feel county ya Nakuru ina support wasanii. You know, kulikuwa na ile Nakuru Festival ambayo ilitokea pale. You know, ilikuwa story ziko town, tunaishi nazo, siwezi ogopa kusema. Inasemekana kwamba county ilitoa hela yani. Yeah, yeah. Lakini bado wa promoter wanataka wasanii wauze ma ticket na wajilipe wenyewe kwa wenyewe. So county kuna pesa imetoka. County inasaidia watu ndio wanabana hapa kati. Ama what's actually going on? Naweza sema ni 50-50 ya. Mm-hmm. County inasaidia lakini haisaidii venye inafaa kusaidia. Mm-hmm. Ungekuwa na hiyo time hiyo wakati sasa. Okay. Hao ni either wakusaidia ama wasikusaidia. Uh-huh. Na pesa zinafaa kutoka but sometimes zinatoka nusu. Na hiyo nusu yenye inatoka unapata bado watu wengine bado nao wanabania. Okay. So haifikii artist wenye wana perform huko chini. Okay. Kweli. Wewe ungekuwa minister wa culture na heritage. Yep. A-town. Mm. Nini kabisa ungefanyia wasanii yani? Set up a studio. Kama 001, kama 001 ya Joe. Kabisa. You know. Yeah. Acha artist akuja hata kama atalipa tuseme kama 30%. Uh-huh. Lakini wewe umsimamie 70%. Uh-huh. Hiyo itakuwa better sana. It make difference. Unlike msanii, unajua uweze sema una support msanii na 100% yeye anafanya. Okay. Hiyo kazi yote. Uh-huh. So kama haya tusaidieni basi tulipia hata kama ni 50 acha tulipa 50 ni mabaki 50 50 yeah I don't know matendo ya Shadoof to the top ni robot tukapanda za creatine na gotea msanii amegoteka nimeka kweli kweli amegoteka vizuri kabisa bana jomba nastick nasikiza countdown ya fiesta matendo ya Shadoof iwe number 1 I don't know kabisa jomba nastick nilifurahi by the way kutana na jomba nastick juzi alikuwa kwa Bonta Vegas bad boy hapo hivyo mtaani tukapatana na jomba nastick my brother for life man asante kwa ku support kipindi MC Shizzy matendo ya Shadoof kwa number 1 plan B artist matendo ya Shadoof kwa to the top anasema hivyo aina noma tunaendelea na shughuli alafu when we come back tuna press mama brand new record tunaiongelea kila kitu kama kinaenda sawa unfortunately wanangu kutoka pande za Kiratina Shadoof ana improve step moja tu kwenye countdown leo number 5 last week this time number 4 Shizzy pia bado ame maintain kwenye countdown leo. Shizzy alikuwa namba ngapi na nisaidie. Shizzy alikuwa number 14. Wanangu inabidi next week mmechangamka kweli kweli. Kila kitu kama make sense. Fifi offer anasemaje sasa? Kutoka kila tena matendo by Shadoof for countdown. I don't know, number 4, 20 kali za fiesta. No countdown pekee ambayo ina make sense mtaani saizi. No countdown pekee ambayo inawapa kabisa heshima wasanii wa Nax Vegas sababu ni 100 kabisa 20 out of 20. Toka pande za Nax Vegas. Matendo ni moja kati my favorite joints by the way toka kwa Shadoof. Akiendelea hivi huu jamaa anaenda mbali kinoma yani. Ndio hapo. Force na Fora na number 3. Number 3 wamepiga kama tai flani. Kuna sawa ya Kaleson, afu kuna koku ya party ro pasa.